bwana yesu wasifiwe ni asubuhi njema ambao bwana ametupa kuungana pamoja katika ibada ya siku ya leo nikiwa natumaini ya kwamba bwana amekusudia mema kujenga na kuinua nafsi zenu akiwa na kusudi la kutuinua kutoka kiwango kimoja cha utukufu hadi kingine jina langu ni mchungaji shefard mutune nimekoka na mpenda yesu ningependa katika ku uh, kuzama katika neno lake bwana tunapopata lishe ya siku ya leo mada ambayo utakuwa nazungumzia kwa siku ya leo ni kusimamia mungu na mungu pekee kusimamia mungu na mungu pekee unapotazama katika maeneo ambayo tunaoishi na hata katika ulimwengu wa leo unagundua ya kwamba wengi na mara nyingi huwa tunafanya uamuzi huwa tunajikuta katika hali ya kuamua uh, ni lipi ambalo tutafanya kutoka dakika moja hadi nyingine na hivyo unapoangalia katika uh, kijiji ama sehemu yoyote ambayo unaishi unaona uh, matokeo ya uamuzi ambao watu waliweza kufanya katika maisha yao unakuta ya kwamba katika kizazi chetu na, na kwa ajili ya kizazi kijacho ni vyema sisi tukaweze kufanya uamuzi ulio bora kwa sababu tunapofanya uamuzi ulio bora tunajisaidia na tunasaidia kizazi kijacho na hivyo siku ya leo ningependa tukaweze kuona umuhimu pia wa kuweza kufanya uamuzi ulio bora kwa sababu tunapofanya uamuzi ulio bora ni, ni, ni mapenzi yake mwenyezi mungu katika, na, na, katika maisha yetu na hivyo katika kitabu cha danieli sura ya tatu ni danieli ndiye anaandika kitabu hiki akiwa na lengo la kuelezea hadithi ya matokeo ambayo alimtokea akiwa mmoja wa wafanyikazi katika ikulu ya mfalme Nebukadneza na hivyo tunaona a, katika kuelezea hadithi hii yote anaonyesha ukuu wa bwana kwamba mungu yu pamoja nasi katika kila hatua na katika kila changamoto ambayo utakumbana nayo katika maisha na hivyo tupate na kuomba tunakushukuru mungu wetu kwa neno lako ombi langu ni kwamba bwana utanena nasi tunapojilisha na unapotulisha katika neno lako ndani kwa kristo yesu tunaomba na kushukuru Amina. somo la leo ni danieli sura ya tatu na nitaanzia kuanzia mstari wa nane najua kwamba bwana atatusaidia nitaenda nikichukua vifungu, vifungu vya mistari diposa kaweze kuelewa ambayo nitakuwa nazungumzia siku ya leo basi baadhi ya wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya wayahudi wakajibu wakamwambia mfalme nebukadreza e mfalme uishi milele wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma ni lazima anguke na, na kuyabudu ile sanamu ya dhahabu ya na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakaa wako wayahudi kadha wa kadha wa uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya babeli yani shadraki na meshaki Abednego na hawa watu hawa e mfalme hawakukujali hawa wewe hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu usiyoisimamisha wacha niende mstari wa kumi na sita ambao unasema ndipo shadraki na meshaki Abednego na wakajibu wakamwambia mfalme e, nebukadreza hamna haja kujibu, kukujibu katika neno hili kama ni vivyo mungu wetu tunayemtumikia aweza, aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto naye na, atatuokoa na mkono wako e mfalme bali kama si hivyo ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali hatu kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha ndipo nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya shadraka na meshaki na bednego basi akatoa watie moto ile tanuru mara saba tuliko desturi yake ya kutiwa moto kisha akaamuru baadhi ya watu wa mashujaa ya jeshi lake wakawafunga na, na Bednego na kuwatupa katika ile tamu, tanuru iliyokuwa ikiwaka moto basi watu hawa wakafungwa hali wamevaa zao na kanzu zao na njoho zao na mavazi yao mengine wakatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto mstari wa ishirini na ine ndipo nebukadneza kastajabu akainuka kwa haraka akanena akawambia waziri wake je hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa Katika kat, katikati ya moto wakajibu wakamwambia mfalme kweli ye mfalme akajibu akasema tazama mimi naona watu wanne nao wamefungiliwa wanatembea katik, katikati ya moto hali ya wana dhara na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu kisha nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru aliyowekainaowaka moto akanena akasema enyi shadraki na meshaki namedinego watumishi wa mungu aliye juu tokeni mje huku ndipo shadraki na bedinego akatoka na meshaki katika ule moto na maamiri na mna, manaibu maliwali mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto uliokuwa hauna nguvu juu ya miili yao wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea wala suruali zao hazikubadilika wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo mstari 9 basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na li, kila lugha watakaonena neno lolote lililopasa juu ya huyo mungu wa Shadraki watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa ja kwa kuwa hakuna mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii kisha mfalme akawakuza shadraka na meshaki na abednego katika wilaya ya babeli na hivyo hiki ni kisa ni posa ukaelewe sura ya tatu ni vyema kufahamu kuanzia sura ya pili tunakutana naye danieli akiwa mweza wa kutatua ndoto na maono na ya mfalme nebukadnezar na hivyo tunapoona sura ya tatu tunakutana na hawa nebukadnezar na watu ambao wanafanya katika ufalme wake na pia wana hawa watatu wa yahudi ambao walikuwa wana hudumu pia katika ufalme huo na kuanzia mstari wa kwanza tunaona kwamba Nebukadneza alikuwa ametengeneza sanamu ya dhahabu na ilikuwa ameamuru watu wote wakainamie na kuiabudu ile sanamu lakini tunaona kuna hawa watatu ambao hawakuinamia sanamu ile waliamua ya kwamba hawatafanya hawata kama wale wengi jinsi wanavyofanya kwa sababu walikuwa wanajifahamu wao ni kina nani na walikuwa na gano pamoja na mungu wao ya kwamba hawatainamia miungu mingine ila mungu wa kweli ambaye ni mungu wa israeli mungu waishie milele na hivyo katika maisha yetu kuna uwezekano ya kwamba uh, mambo na watu ambao ni marafiki zetu wanaweza tuhusisha tukaweze kuchangia kwa, kwa, kwa namna moja au nyingine kuweza kutekeleza jambo ambalo halimpendezi mungu wetu na hivyo kwa sababu ya urafiki wetu pamoja nao yawezekana sisi huwa tunaingia na kuweza kufuata mtindo wao na kujikuta tumeenda kinyume na mapenzi yake mwenyezi mungu na hivyo katika sura hii hawa watatu wanatusaidia kujua mambo manne ambayo tutapenda kutaja kujua uh, tutafanyaje ama tutasimamia mungu kwa njia gani mungu pekee tuta tutasimama kwa mungu na mungu pekee tukifanya nini ama kwa, kwa, kwa namna gani na hivyo sisi tukaweze kusimama kwa mungu na kumsimamia mungu pekee inafaa ya kwanza tuelewe ya kwamba tumeitwa kusimama kinyume na kila mmoja wetu yani tumeitwa kusimama kinyume na watu wote ambao hawaambatani na mapenzi yake mwenyezi mungu hawa watatu walijua ya kwamba wao ni ni, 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 slaves, ni watumwa na hivyo wakiwa watumwa walijua kwamba katika utendakazi wao wako chini ya umri wa mfalme na chini ya umri wa maafisa wengine ambao walikuwa wanafanya katika ufalme ule na hivyo kitu ambao waliweza kugundua katika maisha yao ndiposawasinamie sanamu ya nebukadnezar ni kwamba walijua katika kiroho wao sio watumwa walikuwa wamefunguliwa na bwana na walikuwa wanajua kwamba wanayemtumikia ni mungu aliye wa kweli na hivyo inatusaidia sisi kama wakristo kujua kwamba sisi tunafaa kujielewa ni nani katika ufalme wa mbingu tunafaa kujielewa ya kwamba katika dunia hii sisi ni, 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 ni watu ambao wamesimamia na ku, kuonyesha ukuu wa bwana anapofanya kazi ndani yetu na tunapomtumikia na hivyo uh, hawa walikuwa wanajua wao ni nani katika kristo na hivyo tunavyojijua sisi ni kina nani katika kristo ya kwamba tumechaguliwa tumeinuliwa na bwana tumeokolewa ama tumekombolewa na sisi ni baadhi ya wale ambao uh, tumeongezwa katika, katika familia ya kikristo na atufai sisi kama uh, wakristo kuweza kuitikia mambo ambayo hayaambatani uh, na kanuni zetu ayaambatani na, uh, na imani yetu ndani ya mungu na hivyo ambayo tunayopitia tunayo ama yanayotuzunguka ni vyema tuelewe ya kwamba uh, atufai ku kubali mambo tusukume kiwango cha kuweza kutosimamia imani yetu kama sisi wa kristo na hivyo ni vyema kujua ya kwamba mungu amekusudia mema hata katika mambo ambayo tunayoyapitia atufai hata kamwe kukosa ama kukata tamaa katika yote ambayo tunayopitia na hivyo hawa walijua ya kwamba ndiposa tukaweze kukuwa wakweli kwa mungu na kumsimamia mungu katika maisha yetu basi hatufai kuinamia sanamu kwa sababu kuinamia sanamu ni kuinamia miungu mingine na hivyo ndivyo tunaona waliweza kufanya walisimama kinyume na watu wote jambo la pili ambalo tunaona katika fungu hili ambalo linatusaidia kusimamia mungu katika maisha yetu ni kwamba jambo la pili yafaa sisi tutambue ya kwamba mungu ana nguvu mungu ana uwezo mungu ana uwezo wa kuokoa mungu ana uwezo wa kutunasua na mungu atabaki kuwa mungu hata mambo yakibadilika tunaona haya kwa huyu kwa hawa watatu kwa tambua, ya kwamba walitambua ya kwamba ni mungu pekee ambaye ana uwezo wa kuokoa kwa sababu alimgeukia nebukadreza na kumwambia ya kwamba sisi hatuta mstari wa kumi na sita acha nisome mstari wa kumi na sita unasema ndipo uh, shadraki na meshakinabelea kamjibu akamwambia mfalme enebukadineza hey, mna haja kujibu katika neno hili neno ambalo alikuwa anazungumzia hapa ni kwamba alikuwa amewaambia msipo inamia ina, ina sanamu hii basi mtarushwa katika moto uh, wa kao na hivyo wakasema ya kwamba hawatajitetea hawata ama hawatamjibu katika neno hilo na hivyo akawambia mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto naye atatuokoa na mkono wako mfalme kwa hivyo waligundua ya kwamba mungu ana uwezo na nguvu za kuwaokoa na hata asipowaokoa katika tanuru liwakao moto walijua ya kwamba mungu anabaki kuwa mungu hata kama yawezekana kuteketea katika ule moto na hivyo kupata ujasiri ulio na hawa vijana ni ujasiri ambao unaletwa na kujitoa kwetu kumtumikia mungu na kumtambua mungu ni nani katika maisha yetu kwa sababu tunapo mtambua mungu ambaye tunayemtumikia na tunapotembea naye tutakuwa na ujasiri huu hata tukijikuta katika changamoto za aina mbalimbali katika maisha tutakuwa na msimamo huu wa imara ya kwamba hata katika changamoto hii sitainama sitabadili sita kutembea kwangu na, na msimamo wangu na mungu bali nitazidi kumsimamia mungu hata mali ipotee hata nipitie magonjwa hata nipitie kupoteza kazi hata nipitie a, a, kutolewa kwa nyumba katika janga hili imani yetu hakuna wakati itatingizika ama msimamo wetu kwake mungu hakuna wakati ambao tutaweza kutingizika kwa sababu tunajua ya kwamba tunayemtumainia tunayemtegemea tunaye, tunaye, mtegemea, tunaye a, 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 jishikilia kwake ana uwezo wa kutukomboa sio kutukomboa tu katika mambo haya lakini hata kutukomboa katika mikono ya adui zetu ambao wanaweza kuwa wanatushangilia wa, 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 tunapopitia mateso jambo lingine ambalo ningependa ndugu mtazamaji na msikilizaji tukaweze kulielewa ni kwamba sio tu kusimama kinyume na watu wote wanavyofanya na sio tu kutambua ya kwamba mungu pekee ndiye anaye nguvu zote ni vyema pia tuelewe ya kwamba haijalishi ambayo tunayopitia ya kwamba mungu wetu hatatuacha kamwe hawa walipokuwa katika uh, mikono yake Nebukadneza ambao Nebukadneza alikuwa anawapenda pale mwanzoni na kuwapa kazi baada ya kujua kwamba hawatamuinamia na kuinamia sanamu yake na kutii amri yake Nebukadneza alibadilisha mtazamo wake kwao na hata kubadilisha sura na ku, ku, kuwahukumu wakatupwe katika tanuru wakalo moto na tunaambiwa katika uh, bibilia ya kwamba aliita askari uh, wanajeshi walio na nguvu nguvu kuliko wanajeshi wengine kwa sababu kuna uwezekano nafikiri katika mawazo yake alikuwa anaona ya kwamba awa watatu watakuwa wanapigana na hawa a, a, wanajeshi kuweza kutupa pale lakini tunaona kwamba katika bibilia hawa wanajeshi waliwafunga mikono wakawafunga ndiposa wakawatupe katika ile tanuru na bibilia inatuelezea wazi ya kwamba hata wakiwarusha katika ile tanuru wao wenyewe waliweza kunaswa na huu moto na kuteketea inatu kuna jambo ambalo ningependa tuweze kulitambua pale ya kwamba ingawa maadui watatutakia mabaya katika maisha yetu ingawa tuta, tutaangamia katika uh, uh, mambo ambayo tunayopitia ni wazi kwamba maadui wetu hawataepuka na mambo ambayo wanayotenda bali mungu ata, atatupigania na atashughulikia hata maadui zetu hawa askari hawa mahawa jeshi waliweza kuteketea kumbuka hawakutupwa katika ile tanuru bali waliweza kuteketea walikuwa na kusudia mabaya kwa hawa la, hawa watatu lakini haikuenda hivyo kwa sababu Biblia inatuambia wazi ya kwamba walipotupwa katika ile tanuru hawakuugua nebukadnezar yuwatazama na kuona wakitembea wakiwa huru wakiwa hawajafungwa na wakiwa na furaha wa, na anatazama na kuona kuna mtu waine pale ndani ambaye ana mfano wa mwana wa miungu na hivyo ni vyema kuelewa katika mambo ambayo anatusonga katika maisha tujue ya kwamba tuko peke yetu mungu wetu hata tuwacha ni rafiki wa karibu ambaye ukaa karibu nasi hata wakati tunafikiria ama tunajihisi tuko peke yetu kuna jambo ambalo linaleta ufunuo katika jambo hili ya kwamba hata katika moto mungu anatengeneza pahali petu pa kumwabudu tunapopitia katika changamoto za maisha ya kwamba mungu anatupa nafasi ya kutafuta uso wake anatupa nafasi ya kumsifu ya kumsujudu na kumwabudu na katika hayo hata minyororo mingine ambayo tumefungwa nayo inasababisha tusiweze kufurahia wokovu ambayo mungu anatupa inaenda kuangamizwa na tunaenda kufunguliwa katika jina la yesu tunapozidi kumtumainia na kumuinua katika wakati huo tena tufunulia Uh, jambo lingine pia pale ya kwamba katika changamoto ambazo tunapitia hatuko peke yetu kwa sababu uwepo wake upamoja nasi uwepo wake upamoja nasi ndio maana tunaona mtu waine katika uh, katika tanuru tuna, biblia inasema ya kwamba wakati walipotolewa katika hili tanuru nebukadnezar alipotazama na kusema uh, watolewe tunaambiwa kwamba hata moto hata vazi mavazi walio nayo hata kanzu hata nywele yao haikupata hata moshi ama hata harufu ya moto na hivyo ni kutuelezea kwamba tujapopita katika moto hatutaugua kwa sababu mungu yu pamoja nasi mungu atatulinda tusikateketee na tusikaangamie katika Uh, uh, changamoto na mambo na, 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 na mafuriko na uh, dhoruba ambazo tunazopitia katika maisha kwa hivyo ni vyema sielewi ambayo unaweza kuwa unapitia kwa wakati huu lakini ni kukufahamisha ya kwa kwamba ni ya muda tu mungu anakusudia makuu katika yote ambayo unayopitia kama vile tutaweza kuona hata mwishowe na ama baada ya hawa kutolewa katika tanuru lile kama sisi tutasimama na tutasimamia mungu na mungu pekee sio tu ya kwamba katika maisha yetu yafaa tusimame kinyume na watu wale wengine wote wanaofanya ambayo hayapendezi mungu na sio tu ya kwamba tufahamu ama tutambue nguvu ya kwamba mungu ni mwenye nguvu zote na kujua kwamba hatuko uh, pekee yetu katika changamoto za maisha bali jambo la mwisho ambalo ningependa kuleta kwetu ni kwamba kat, baada ya mambo yote ambayo utakaopitia mungu atabaki kuwa mungu atabaki mungu wa kuabudiwa kwa jinsi alivyo at the the end of the tunnel, he shall be worshipped for unapotizama katika fungu lile yanapo uh, mistari ya mwisho mwisho kuanzia mstari wa sita kuendelea ishirini na sita kuendelea tunaona ya kwamba uh, nebukadnezar alipotoa hawa aliweza kupeana amri nyingine ya kwamba pasikuwe na mtu yeyote ama, ama, uh, uh, chochote ambacho kitaabudiwa isipokuwa mungu wa shedrak mishaki na bedinego na akasema kwamba yeyote atakayepatikana um, uh, atakayepatikana ambayo ni mstari wa 29 nasema basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyu mungu wa shedrak na meshaki na bednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa ja kwa kuwa hakuna mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii kisha mfalme akawakuza shadraki na meshaki na bednego katika wilaya ya babeli hivyo anasema ya kwamba watakatwakatwa na nyumba zao kuteketezwa najua hii si jambo ambalo wameanzia hapa lakini sura ya pili unaona pia akisema wale uh, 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 the wise men uh, ambao walishindwa kuelezea uh, ndoto ambayo walikuwa nayo walikuwa wakatwekatwe na nyumba zao ziteketezwe kwa hivyo hili ni jambo ambalo si geni sana kwa mfalme walikuwa wamejua kwamba mfalme huwa anafanya hivyo na hivyo uh, katika sura hii tunaona wazi ya kwamba baada ya, ya hawa watatu kupitia katika tanuru la moto tunaona mwishowe mungu aliye hai na mungu wa shedrak na mishaki na medinego ndiye mfalme alisema aabudiwe na ainuliwe na kuna mtu yeyote taifa ama chochote na ama kunena mungu wa izaka mungu wa mishaki na shadraki na bedinego kutopewa heshima na hivyo ni wazi kwamba hata katika mambo tunayokumbana nayo kwa sasa baada ya yote ya kwamba tutakuwa na ushuhuda mpya ya kwamba mungu wetu atainuliwa na atatukuzwa kwa sababu ya kusimama nasi kutupigania na kutupa ushindi katika yote ambayo tuliweza kupitia so sijui ambao unapitia kwa sasa gundua hili la kwamba sio sio la milele na milele bali ni jambo tu linapita na kwamba litakapopita mataifa watashuhudia ukuu wa bwana katika maisha yako watashuhudia imani yako ambayo imepitia katika changamoto na ikaibuka kuwa mshindi kwa sababu haukugeuka ulisimama na mungu na ukasimama wima katika imani na kuweza kutizama ushindi wa bwana ukifanyika katika maisha yako na hivyo ni vyema kukumbuka ya kwamba kama tuta ili tukaweze kusimamia mungu katika kizazi chetu na kusimamia mungu pekee ni vyema tutambue y kwamba lazima tusimame kinyume na watu wengine wote katika kutenda mambo na pia ni vyema kujua kwamba mungu wetu ndiye mwenye nguvu zote pekee na tena kutambua y kwamba hatuachi kamwe ingawa tunapitia changamoto kadha wa kadha na la mwisho ikasema katika yote tuta mungu wetu ataabudiwa kwa sababu mungu ametuhifadhi na kutuweka ili tukazidi kutangaza ukuu wake anapofanya kazi nasi pamoja nasi na ndani yetu na hivyo mungu akuinue na akubariki na akuwezeshe tunapozidi kumtumainia na kumtegemea katika maisha yetu natuombe tunakushukuru mungu wetu kwa neema yako na kwa neno lako ambalo umetufunulia leo tunakushukuru kwa kila mmoja wetu ni ombi langu la kwamba bwana utatusaidia utatupa neema ya kusimama na wewe katika kila hatua ya maisha na kwamba katika yote bwana utainuliwa na kutukuka katika maisha yetu unapozidi kujiinua na kujitukuza katika mambo ambayo tunayoipitia kwa sababu unakusudia mema katika maisha yetu na kama vile ulivyo uh, uh, wabariki na kuwainua uh, mishak na bednego ni ombi langu kwamba bwana baada ya mapito ambayo uh, tunayoyapitia kama wakristo na kwamba mungu wetu utaweza kutuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine kwa utukufu wa jina lako tunakushukuru ndani kwa kristo yesu tunaomba amina nataka kuwashukuru sana kwa kusimama na huduma hii kupitia uh, matoleo yenu na ni ombi langu ya kwamba tutazidi kufanya hivyo kwa ajili ya ku, uh, kuendesha huduma hii na kwamba tutazidi kufikia wengi kwa njia hii hata tunapotazamia uh, ta, uh, na kuweza kuona tamati ya changamoto ambayo imekumba nchi yetu ina na ambayo tunazidi kupambana nayo hata tukiwa nyumbani hadi wakati mwingine bwana wabariki na neema yake zilikuwa kwa wingi katika maisha yenu amina